nimesota. Wacha nipigie mkubwa simu. Wacha nipigie mkubwa simu, atashika yangu. Hawezi. Mkubwa hawezi shika simu yangu. Atashika yangu. Hawezi. Atashika yangu. Wacha nijaribu. Hawezi. Wacha nijaribu. Hello. Enyewe ni serious. So sahi hadi Mr. Politician aweza kapick phone. But before election, alikuwa na pick phone faster than ule boy mwenye metuma fair. Hello, Mr. Politician. After kumpea yo seat, amekalia yo kiti daily ya kila hongo. Amekalia yo kiti daily ya kila pesa ya atima bila uhuruma. Amekalia yo kiti ya kila basa refund. So sahi, Mr. Politician, aongei kwa media daily. Mr. Politician ana Twitter to address, akisema ati ako na address the nation. Who an address the nation, ama who an address the nation, juu everyone ana complain vile hii government imemnyandus. But relax, who is fooling you? What I know ni ati tumbo zao ziko full, but sahi wanatubeba si wenye tulipiga kura. Ka fools enyewe. Asandi ya punda ni mateke, but relax. Watakuwaje punda kama wameshindwa kutubeba? Ama wametubeba wana? Ama tuwaite ng'ombe vile wamemea pembe? Vile everyone ana complain vile hii government imemnyandus. Sahi tumewacha kuiekea trust. Juadi ya pandani ya tukaika tuko salama. Enyewe, for real, sure, inapeanwa free wakati pads zinauzwa. It's your boy, Prince Raymond, that broken poet. It's your boy.